Naam, karibu sana katika channel hii ya Real Media, ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia mchezo wa Simba dhidi ya Geita, mchezo huu ambao utachezwa na Simba wa kugenini, wanacheza katika uwanja wa CCM Kirumba. Sasa tujaribu kutizama mechi hii ya Simba na Geita. Tutakwenda kutizama mechi tano zilizopita za Geita Gold, lakini pia tutakwenda kutizama mechi tano za Simba za mara ya mwisho, lakini tutaangalia pia head to head, yani kwa maana kwamba michezo mitano iliyopita kati ya Simba na Geita. Pamoja na hayo pia tutangazia msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, yani msimamo kwa maana kwamba jedwali linasoma vipi, nani namba moja, nani namba mwisho. Sasa tunaanza na Geita Gold Mine. Unaweza kuona katika michezo mitano iliyopita Geita ameweza kushinda michezo mitatu, ametoa sare mchezo mmoja na amefungwa mchezo mmoja. Tutakwenda kuangazia michezo hiyo ni ipi ambayo Geita ameshinda, michezo hiyo ipi Geita ameweza kutoa draw na mchezo ambao ameweza kufungwa. Simba Sport Club unaweza kuona hapa Simba mwenendo wake si mzuri sana ukilinganisha na Geita ambao wao wameshinda michezo mitatu, wametoa sare mchezo mmoja, wakifungwa mchezo mmoja. Kwa katika michezo mitano wameweza kukusanya alama jumla ya alama 10. Simba wao katika michezo mitano wameweza kushinda michezo miwili na wakitoa sare michezo mitatu. Kwa hiyo katika michezo mitano iliyopita Simba wamekusanya alama jumla alama 8. Unaweza kuona hapo. Sasa head to head ya Simba na Geita, kuna mchezo mmoja tu ambao Simba waweza kukutana. Kumbuka kwamba Geita wameweza kupanda ligi kuu mwaka jana, kwa hivyo si timu zoefu au si timu kongwe katika ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa katika mchezo huu ambao walicheza mwaka jana katika ligi kuu hii, na Simba waweza kumfunga Geita bao 2-1 kama unavyoweza kuona. Tutizame mchezo huo, nani aliweza kufunga mapata magoli. Unaweza kuona katika kipindi cha kwanza aliweza kufunga goli Peter Banda na assist ikitolewa na Kibu Dennis, ilikuwa dakika ya 9. Kwa hivyo mapumziko mchezo huo ulienda kwa bao 1-0. Kipindi cha pili dakika 57 Simba aliweza kupata goli kupitia kwa Yasin na Bernard Monson akiwa ametoa assist. Na dakika 66 Majuma Mahazi yeye aliweza kupata goli kwa upande wa Geita na pasi ikipigwa na Daniel Dianga. Kwa hiyo mchezo huo umeisha kwa bao 2-1. Bao 2-1. Kwa hiyo huo ndio mchezo ambao ulipita kati ya Simba na Geita. Sasa tuende kutizama michezo ya Geita iliyopita. Unaweza kuona katika michezo ya Geita iliyopita, unaweza kuona hapa katika ligi kuu ligi kuu bala, unaweza kuona Geita hawa katika upanda kwa daraja kwanza waliweza kucheza na Mwadui, walicheza pia na Mwadui ya tena, kwa unaweza kuona hapo. Lakini michezo hiyo katika michezo mitano iliyopita, ambapo tumeona kwamba Geita Gold Mine wameweza kushinda michezo mitatu wakifungwa mchezo mmoja, kitoa sare mchezo mmoja. Michezo hiyo ni kama ifuatavyo: wamecheza na KMC waliweza kushinda bao 2-0, wakacheza na Azam FC wakatoka draw ya 2-2, wakacheza na Kagera Sugar waliweza kushinda bao 1-0, wakacheza na Ruvu Shooting wakapoteza mchezo huo bao 2-1, na mchezo wa mwisho Geita wamecheza na Mbeya Kwanza ambapo waliweza kushinda bao 1-0. Goli hilo likifungwa na George Mpole, huku Mbeya Kwanza wakipata red card dakika 75 kwa Jian. Huo ndo michezo iliyopita, michezo mitano ya Geita. Baada ya kuona hapo, sasa tunakwenda kutizama Simba. Tuendelee kutizama kwanza Geita. Baada ya kuona matokeo hayo, sasa tuangalie mechi zijazo za Geita. Unaweza kuona Geita ameweza kubakisha michezo 6. Akicheza mchezo wa leo na Simba, atakwenda kucheza mchezo na Tanzania Prisons ugenini, atacheza na Dodoma Jiji, Geita akiwa nyumbani, atachukua nyumbani tena, atacheza zidi ya Biashara, atacheza ugenini zidi ya Tanzania Prisons, na mechi ya mwisho ataimalizia pale mkoani Tanga akicheza na Coast Union au unaweza kaita wagosi wa Kaya. Hiyo ndio michezo itakayokuja ya Geita Gold, na ligi itakuwa imeenda mwishoni. Baada ya kutizama hapo, sasa tutizame Simba. Simba katika michezo mitano iliyopita unaweza kuona alitoka draw na Young Africa bila, akatoka draw na Namungo goli 2-2,
akashinda ushindi mnono bao 4-1 zidi ya Ruvu Shooting, akashinda 2-2 zidi ya Kagera Sugar, na mchezo wa mwisho Simba ameweza kutoa draw zidi ya Azam FC goli 1-1 kama unavyoweza kuona. Sasa tutizame michezo ijayo ya Simba Sport. Tunaweza kuona michezo ijayo Simba kabakisha michezo 6. Akicheza mchezo wa leo zidi ya Geita, atakwenda kucheza mchezo na KMC nyumbani, ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka huu. Atakuwa nyumbani tena, atacheza na Mbeya City, atacheza nyumbani tena zidi ya Mtibwa Sugar, na atasafiri, atacheza mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, na mchezo wa mwisho kwenye ligi atamaliza na Mbeya Kwanza. Mchezo huo utakuwa tarehe 29 mwezi wa 6, kwa maana kama mwezi ujao Simba atamaliza ligi. Baada ya kuona michezo yote hiyo, sasa tutazame kikosi, tutazame table ya ligi kuu Tanzania Bara NBC. Unaweza kuona Dar es Salaam Africa yeye ana pointi 63 baada ya kucheza michezo 25 na akiwa nafasi ya kwanza, na Simba namba 2 yeye akicheza michezo 24 na akiwa nafasi ya pili ana pointi 50. Kwa hiyo Azam FC yeye amecheza michezo 25 akiwa na pointi 36, Namungo akicheza michezo 24 akiwa na pointi 37, Geita Gold Mine ambaye amecheza michezo 24 na pointi 34, na maana akishinda leo Geita anakwenda kuwa mtu wa tatu katika ligi akimfunga Simba. Kagera Gate, Kagera Sugar wao nafasi ya 6 amecheza michezo 25 wakiwa na alama 33, na wa mwisho katika ligi ni Mbeya Kwanza ambaye yeye anacheza michezo 24 akiwa na point 21. Kwa hiyo maximum wastani wake amechukua point 1 kwa kila mechi moja. Ya hiyo ni ligi kuu Tanzania Bara, mchezo wa Geita zidi ya Simba. Sasa tutizame michezo ya Dar es Salaam Africa. Dar es Salaam Africa yeye kabakisha michezo 5. Michezo hiyo ni kama ifuatavyo: atacheza na Biashara United ya Mara, atacheza na Coast Union, atacheza na Polisi Tanzania, atacheza na Mbeya City, atacheza na Mtibwa Sugar. Sasa tuangazie mchezo wa Biashara United ya Mara na akicheza na Dar es Salaam Africa ambao Yanga watakuwa ugenini. Tutatazama mechi 5 za Biashara United, tutatazama mechi 5 za Yanga zilizopita, lakini tutatazama michezo 5 ijayo pia, tutatazama head to head kwa maana kwamba toka wakutane hao wawili michezo yao ya mara ya mwisho. Unaweza kuona tunaanza na Biashara United ya Mara. Biashara United ya Mara katika michezo 5 haijashinda mchezo hata mmoja, kama unavyoweza kuona katika alama hizo zote. Badala ya kupata alama 15 wamepata alama 1 michezo hiyo, kama unavyoweza kuona, tutakwenda kuitizama baadaye. Dar es Salaam Africa katika michezo 5 yeye amekusanya alama jumla ya alama 8 baada ya kushinda michezo 2 akitoa draw michezo 3. Na head to head unaweza kuona Dar es Salaam Africa na Biashara, unaweza kuona Yanga ameshinda michezo 4 wakitoka sare mchezo 1. Biashara hajamfunga Yanga katika michezo 5 iliyopita. Kwa sasa hatuna cha ziada, tusubiri kuona mchezo huo kati ya Biashara United ya Mara zidi ya Dar es Salaam Yanga Africa. Kwa sasa bye bye.